Shukrani kwa mtazamaji. Huku shughuli ya kutuma barua za mwaliko kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza ikiendelea, baadhi ya wazazi wamelalama kuhusu mfumo wa kutoa nafasi nyingi zaidi kwa wanafunzi kutoka shule za msingi za umma kuliko wale walio katika shule za msingi za binafsi. Mtazamaji, haya yanajiri huku baadhi ya walimu wakuu katika shule za upili za umma wakishabikia mfumo huo na kusema wanafunzi kutoka shule za msingi za umma sasa wana fursa kubwa zaidi ya kujiendeleza kielimu ikilinganishwa na waliotoka katika shule za kibinafsi. Masharima Kapombe ana maelezo zaidi. Ni harakati za mwisho za kutayarisha barua za kualika wanafunzi waliopita mtihani wa darasa la 8 mwaka jana. Barua zitakazowafurahisha idadi kuu ya wanafunzi wa shule za msingi za umma na hata walimu wao ikilinganishwa na waliotoka katika shule za kibinafsi. Wakiingia kwa high school, wale wanatoka academy, lakini juu mwalimu hayupo wakati wote vile hapo kwa wanafunzi one on one with the student, unaona kuna tofauti. Kwa hivyo wanatake time kuzoea. Kulingana na baadhi ya walimu wakuu, kuwepo kwa mwalimu kila mara humsababisha mwanafunzi kulegea na kutojitegemea kama inavyoshuhudiwa katika shule za msingi za kibinafsi. Ted Malanda ni mzazi ambaye mtoto wake alipata alama za juu katika mtihani wa KCPE mwaka jana, na kabla ya kupokea ujumbe mfupi wa shule ya upili aliyoalikwa mwanawe, wasiwasi wake ulikuwa mfumo wa kutoa nafasi za shule za upili za umma kwa waliopita mtihani huo. Mfumo huo unatoa 75% ya nafasi za shule za upili za umma kwa waliokuwa katika shule za msingi za umma, na mwanawe Malanda alikuwa katika shule ya msingi ya kibinafsi. Sababu wazazi wamejinyima, wameweka pesa nyingi kusomesha watoto hao. Vijana wamefanya bidii sana. Sababu mtoto kama huyu ambaye amefanya kazi kwa miaka minane, alikuwa anastahili kwenda labda Alliance Girls or Alliance Boys or Mangu, akipata kwa shule ndogo ni pigo sana kwa maisha yake. Hata hivyo, wanafunzi wengi wanaopata nafasi katika shule za upili za umma hukosa kuitikia mwaliko kutokana na sababu moja au nyingine. Niliitwa shule ya Shimbaz, lakini kwa sababu ya shida ya pesa sikuweza kwenda shule. Na katika shule hii iliyoko kaunti ya Kwale, wanafunzi hawa hupata ufadhili wa kuendeleza masomo yao. Nafasi zao kulingana na walimu wakuu hutolewa kwa wengine kutoka shule za msingi za umma katika awamu ya pili ya mwaliko. Licha ya tofauti zilizoko kati ya jinsi mafunzo yanavyotolewa katika shule za msingi za umma ikilinganishwa na zile za kibinafsi, wazazi na wataalamu wa masuala ya elimu wana maoni kuwa mfumo wa kutoa nafasi za kidato cha kwanza katika shule za upili za umma unapaswa kufanywa kwa njia inayoleta usawa. As long as you give the public schools an edge, but they're still performing dismally, you're solving the problem. Wanaohusika basi, mpira uko upande wenu. Mashirima Kapombe, KTN Leo.